Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa alama na dalili zinazoonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu ni kule kutuumbia kutokana na nafsi zetu wake zetu, kwa lengo la kupata utulivu wa maisha hapa duniani. Sasa kijana wetu Bwana Ishaqa ibn Ibrahim ametukutanisha hapa kwa kudhihirisha ile alama ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kafanya jambo ambalo sote tunapaswa tumuombee Mwenyezi Mungu, lakini pia na kumpongeza, kwa sababu hakuna kipindi kigumu kama kipindi hichi katika jamii ya watu wengi wanachukulia swala la kuoa au kuolewa kama ni balaa fulani. Unajikuta wengi katika vijana hawataki kuoa na wengi katika mabinti hawataki kuolewa. Lakini inapofikia hatua kijana huyu kwa umri alionao kuchukua maamuzi ya kuoa, lazima tumpongeze kutokana na mazingira mmomonyoko maadili tulionayo kwa muda huu. Kubwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yake na amruzuku kupata watoto watakayekuwa bora kama vielelezo vilivyopo katika familia hii. Lakini si familia tu ya Mzee Ibrahim, mpaka familia ya binti inavyoonekana ni watu wanajitambua na wapo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna matarajio ya kupata wajukuu watakayekuwa wastaarabu katika dini na wenye kuijua dini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Ishaqa, Mwenyezi Mungu anasema katika aya ndefu kidogo, inaanza ile aya ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karaha. Sikusudii huko, ile nakusudia pale aliposema waashiruhunna bil ma'rufi, kwamba Mwenyezi Mungu ametupa maelekezo wanaume, kwa hali yoyote itavyokuwa, tutapofikia hatua ya kuingia katika majukumu ulioingia wewe ya kuoa, basi Allah anatutaka tuishi na wake zetu kwa wema. Tuishi na wake zetu kwa wema. Tunakuomba kwa mujibu wa aya hii, na kutokana na muda hatuwezi kuchambua sana, lakini itoshe kuambia kwamba wewe umezaliwa Shinyanga, lakini Allah amekupangia riziki yako kupata mke Kenya, Mombasa au na Nairobi. Umepita mikoa mingi, umepita maeneo mengi, lakini Allah akakuonyesha kwamba mke wako atakuwa huyo ulionayo hapo sasa. Tunakuomba maelekezo ya Mungu akutaka uishi na mwanamke huyo kwa wema yasababishe kuwafanya watu wa Kenya, hata kama atatokea Mtanzania mwingine kwenda kuhitajia kuoa Kenya, basi wewe uwe kielelezo. Wazee watutetee kwamba Watanzania ni watu wazuri, binti yetu kaolewa Tanzania, anaishi maisha mazuri ya ukarimu, wala hakuna shida ya aina yoyote. Ukiishi kibabe na kumfanyia mambo yasiyostahili, utapoteza ramani ya kuwafanya Watanzania wote wasionekane kufaa kwenda kuoa Kenya. Lakini pia tunataraji binti na wewe uwe ni balozi wa mabinti wote wa Kenya, kiasi ambacho vijana wa Tanzania kupitia wewe waweze kuona umuhimu wa kwenda na wao Kenya kupata mke, baada ya kumuona binti anawakilisha vizuri yale maadili sahihi ya ukoo aliyotoka. Isije ikatokea watu wakasema unataka kwenda kuoa Kenya, la, usithubutu. Tunaye fulani alioa kule, anafanywa 1, 2, 3. Haifai wala ipendezi. Kwa hivyo tunakuombeeni sana Mwenyezi Mungu
ajalie ndoa yenu iwe ya baraka, lakini mmetufanya tupate furaha kubwa leo hii. Bwana Ishaqa, kwa upande wako yupo mzee Kanabi, yupo mama Hidaya. Mzee Kanabi ana babani kwake na mamani kwake, mama Hidaya ana babani kwake na mamani kwake. Familia 4 kwa upande wako zimekusanyika leo kwa ajili yako wewe kushuhudia hili la kheri. Basi Mungu ajalie tushuhudie ya kheri matupu katika maisha yako yote ya ndoa hii. Tusishuhudie ugomvi wenu wala suluhisho lenu baada ya kukosana katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, na nafikiri nasaha mlipata huko, na nasaha haziishi. Maisha yote ya wanadamu ni maisha kunasihiana. Kwa haya machache yanatupa taufiki itoshe kuwa ndio nasaha fupi kwako. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuelekea hatua ya mwisho wa ratiba yetu. Ratiba yetu si ndefu sana, kwa sababu jambo kubwa lilishafanyika kwenye ndoa. Hii ilikuwa ni katika hali ya kumtangaza au kujitambulisha ndugu yetu kwa ndugu zake kwa lile alilofanya la kheri. Kwa hiyo baada ya nasaha tunaenda kwenye ratiba ya chakula. Kwenye ratiba ya chakula nimepewa mwongozo kwamba chakula kiko tayari, isipokuwa tutaanza na wazee wetu wanaume, haswa haitebo, kwa sababu ni muda wa swala, kwa maana kwamba tuwape fursa wachukue chakula wale ili tuwahi swala ya Isha.